رمضان رمضان أشجانا رمضان أهلا رمضان أهلا رمضان Ashjana Ramadhan. Penzi mtazamaji popote ulipo duniani, pokea maamkizi mazuri, maamkizi ya Kiislamu, maamkizi ya kutakia amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumi liqa'illah. Mpenzi mtazamaji wangu, nikwambie kwanza karibu, kisha nikwambie mimi na wewe ni wajibu wetu tumshukuru Mungu sana mpaka hapa tulipofikia. Tumshukuru Mungu sana hizi neema kubwa na fadhila za Mwenyezi Mungu kwetu mpaka ametufikisha hapa tulipofikia mwishoni mwa Ramadhan. Mada yetu ya leo anwani yake ni maisha ya Muislam baada ya Ramadhan. Maisha ya Muislam baada ya Ramadhan. Hii itakuwa ndio mada yetu ambayo leo baada ya kujadili hapa studio, na wewe baadaye pia utapata fursa ya kuweza kuzungumza nasi hapa studio. Mada hii itatolewa na Sheikh Said Ali Hassan kutoka nchini Kenya. Sheikh Said Ali Hassan kutoka nchini Kenya, huyu ni mudhir wa Markaz al-Ikhlas Gongoni Malindi, Kenya. Huyu ni mudhir wa Markaz al-Ikhlas kule Gongoni Malindi, Kenya. Lakini pia huyu ni khatibu wa msikiti wa Konzi pale Mombasa. Huyu ni khatibu wa yaumul jum'a, wa khutba aljum'a pale katika Masjid Konzi pale Mombasa. Sheikh Said Ali Hassan huyu ni mmoja kati ya kazi nzuri za yule mtu Sharif, Sheikh Said Muhammad Sharif Said Al-Bidh, tuliyesema kwamba yeye ni mwalimu aliyefundisha walimu. Kwa leo hapa studio na mimi najifakhirisha naye mwalimu wangu, lakini mwalimu wangu ambaye amesoma kwa Sharif Said Muhammad Sharif Said Al-Bidh. Kwa hiyo tumempata leo mmoja kati ya walimu waliofundishwa na Sharifu Said Muhammad Sharif Said Al-Bidh. Insha Allah, kwa nani unavomjua Sharif na tunavomjua mwalimu wetu huyu, tutafaidika na somo letu hili la leo. Andaa kalamu yako na karatasi ili uandike nukta, hata baadaye sasa ukipiga simu uwe unazungumza na mwalimu ambaye anajua wenzangu tulikuwa pamoja darasani, sije kuonekana kama vile darasani hukuwepo pamoja. Mwalimu huyu amewahi kufanya ziara nyingi na mazungumzo mengi ya kidini na mialiko mingi ya kidini. Amewahi kufika nchini Masri, amewahi kufika nchini Yemen, kule nchini Oman, Sudan, Saudi Arabia. Ni maeneo ambayo hayo Mwenyezi Mungu amemfikisha na yeye kufanya kazi nyingi za kidini. Nichukue fursa hii ya mapema kabisa kumkaribisha na kumuomba Sheikh Said Ali Hassan kutoka Kenya akusalimie mtazamaji wangu, na akisha kusalimia aingie moja kwa moja kwenye mada yake yenye anwani maisha ya Muislam baada ya Ramadhan. Kaka yangu Ustaz Sheikh Said Ali Hassan, sasa wasalimie watazamaji na uingie kwenye mada. Shukran ndugu yangu mpendwa Ustadh Mujahid Sheikh Abu Aid Muhammad Aidi kwa fursa hii ambayo kwamba thamina kabisa nipatia. Nafungua kwa kuwasalimia wasikilizaji wote aina makanu, nikiwaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah was salatu was salam ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah القائم بحقوق الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد الحمد لله كما مقدما لبسكياك والشيخ أبو عيدي محمد عيدي الأستاذ الكبير والمجاهد من يزمونك وتحفظية من يزمونك مباركية من يزمونك بعمر مريف وفي خدمة الأمة الإسلامية مقدمه الحمد لله. Ni nani mimi, nimesoma kwa nani katika mashaikh zangu wakubwa wakubwa wakubwa? Ni al-allama al-mujahid al-kabir al-sayyid Muhammad ibn al-Sharif Said ibn Abdullah al-Bidh, ambaye tulikuwa naye kabla siku mbili hapa, katika walimu zangu ambao wamenisomesha na wamenilea. Mwenyezi Mungu ambarikie katika kazi yake na ambarikie katika jihadi yake. Na alhamdulillah leo nimepata fursa hii ya kuzungumza na ndugu zangu Waislamu kwa mara ya kwanza kuja channel 10.
baada ya kuona mtandao huu idha hii imepata wasikilizaji wengi ndani ya Tanzania na hata eneo la Kenya, ni wengi sana wenye kufuatilia channel 10 na kupata faida nayo. Maudhui kama mlivyosikia katika dakika muayana ni maisha ya Muislamu baada ya Ramadhani. Ni maudhui muhimu sana ambayo kwa hakika lao ingelikuwa kuna uwezekano labda kufanyiwa muhadhara fi saatain na nusu, ingelikuwa ni yafanyiwe kwa umuhimu wake. Kwa sababu Waislamu unapoingia mwezi wa Ramadhani, kuna wengine utawaona wameingia bikulliyatihim, wao wazima wameingia ndani ya Ramadhani, wastajabu bimil'i fihim, ukawaona jitahidi, ukawaona wasali, ukawaona wafanya hili na lile, lakini ma'al asaf shadid hinama yantahi Ramadhan, inapokoma Ramadhani ukamwona yule Abdallah na yule Salim na yule Fatima na Aisha wamekuwa himma zimekuwa haziko tena, sala hakuna tena na hakuna laheri lolote. Hili ni swala ambalo kwamba kwa hakika lastajabisha. Ni kwa nini Ramadhani sio kwamba mtu ndio afanye ibada? Ramadhani Muislamu aongeza kasi ya ibada. Lakini Muislamu ni mtu wa ibada saa zote. Angalia khitab ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alomwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika suala la ibada, alimwambia wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu mola wako mpaka ujiliwe ni al-yaqin. Ulama utafsir watuambia al-yaqin huna bimaana al-maut, yani muabudu mola wako mpaka kufa. Wewe ukifa tena ile taklifu imekatika, lakini kabla ya hapo Muislamu ni mtu ibada. Ila tu ni kwamba kuna zama fulani ibada Muislamu uzidisha. Ndiyo al-Imam Ibn Rajab al-Hambali katika kitabu chake Lataiful Maarif fima limawasim al-aami min al-wadhaif akataja baada ya kuizungumzia Ramadhani na utukufu wake kwamba kuna vitu vitatu yatakiwa Muislamu afanyie mulahadha sana. Kuna sharafu zaman, sharafu al-makan, sharafu al-aamil. Kuna sharafu ya zama, maana kuna zama fulani zikiingia Muislamu atakiwa aongeze kasi katika ibada, kama hizi zama ambazo kwamba tuko ndani yake, mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni zama ambazo kwamba ni tukufu sana, kwa hiyo Muislamu yaktanim hadha zaman. Hii ni nini? Kupatiliza sharafu zaman. Kisha kuna sharafu al-makan, kuna na sharafu ya mahala. Pale Mtume alayhi salatu wasalam alipotuambia la tushaddu rihal illa ila thalathati masajida al-masjid al-haram wa masjidi hadha wal masjid al-aqsa, mtu afungi safari ila katika msikiti mitatu, al-masjid al-haram. Mtume akataja al-masjid al-haram kwanza, hapa kuna sharafu al-makan, pale mahala sharafu iliyoko hailingani na mahala kwingine. Kisha vile vile mtume akataja wa masjid hadha na msikiti wangu huu, vile vile kuna sharafu al-makan. Sharafu iliyoko katika al-Masjid an-Nabawi ni baada al-Masjid al-Haram, ni mahala pakubwa, sala mtu ulipa adhafan mulafa. Kisha mtume akataja na al-Masjid al-Aqsa. Hii kwa mtazamo wa kiharaka tumeona sharafu az-zaman na tumeona sharafu al-makan, kisha kuna na sharafu al-amil ambayo pia Imam Ibn Rajab al-Hambali ameitaja na akaipiga mfano kwa wake za mtume walipoambiwa ya nisa an-nabiy من ياتي من كنا بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين, atakuwa kufanya kosa katika nyinyi adhabu atafanywa mara mbili. Azikaendelea ومن يقنط من كنا لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. هي مكلو الشرف العامل kwa hawa ni wake wa mtumi, basi lazima hali zao zitafautiana na wengine. Wakenda kwenye makosa itakuwa wao makosa ni mara mbili, wakenda kwenye thawabu nutiha ajraha marratain. Sasa vitu vitatu hivi ambavyo vina tafsiri ndefu kabisa, sharafu zaman, sharafu al-makan, sharafu al-amil, ni vitu ambavyo tuvipeleleze sana. Kwa hiyo katika zama hizi ambazo kwamba tuko ndani yake Ramadhani, sio kwamba Muislamu ndio afanye ibada. Mwezi 11 hasali mpaka Ramadhani, mwezi 11 hawi mkweli mpaka Ramadhani. Mwezi 11 yote ni mrongo, Ramadhani ndio mkweli. La, Muislamu hujichunga katika mwezi 11, ikiingia Ramadhani hujichunga zaidi.
Muislamu huswali katika miezi 11, ikiingia Ramadhani ikawa zile faradhi tano ziko vile vile, lakini tu yuhafidh ala aljamaa, achunga jamaa katika zile faradhi tano, na ukamwona katika sunan hadharau. Kwa hiyo hizi sio zama za kuabudu, hizi ni zama za kuzidisha ibada na ile kasi katika taa. Lakini ibada kwa Muislamu huendelea. Mtume ameambiwa wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu mola wako mpaka ya kujilie mauti. Mauti akija tena inqata'a at-taklif, ile taklifi huwa ishakatika. Muislamu atakiwa aweje baada ya Ramadhani? Naam, tukiangalia Qur'ani utaona kuna sehemu nyingi sana ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala kuna ibada kubwa kubwa alizotuamrisha, lakini baada ya ibada zile kumalizika hakutuambia pumzikeni, nendeni mkalale. Angalia katika salatul jumaa, Mola alipotuamrisha katika sala ya juma alituambia ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Sala inapolinganiwa siku ya juma, nendeni kumtaja Mwenyezi Mungu, muache bei. Na hapa imetajwa bei kama anavyotuambia ujiri ya majira al-ghalib, ni kwamba aghlabu watu hushughulishwa ni bei, lakini chochote ambacho kitakushughulisha kutokwenda kuitekeleza sala ya juma lazima ukiache. Isiye kwa mwenye kulala asema asiamshwe. Kwa nini? Sababu Mwenyezi Mungu amesema wadharul bay'a, yuko ndani usingize. La, ile ujiri ya majira al-ghalib, wa illa ni chochote ambacho kitakushughulisha kuto kwenda kuitekeleza sala ya juma lazima ukiache, ikiwa wewe ni mtu wa kuitekeleza juma. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi kisha akatwambia fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun. Angalia, umeambiwa acha shughuli zako zote, nenda ukaitekeleza juma. Umeitekeleza sala ya juma, lakini Mola hakukwambia sala ikimalizika hanenda ukalale. Kaangalie lile ambalo kuomba ilikuwa kabla juma ukilifanya, lakini likiwemo hili wadhkurullaha kathira, muendelee kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, alaka yenu isikatike na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa tupata dars kwamba Muislamu ni daimu la ibada, ni daimu taa, ibada kwake endelea, ila tu hutafautiana. Saa nyingine uko kwenye jambo la wajib, saa nyingine uko kwenye jambo la kwamba ni aujab, saa nyingine uko kwenye jambo ambalo kwamba ni la sunna, lakini yeye daiman ni mtu yuko ndani ya ibada. Vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukiingia katika babu al-hajj, tukiangalia al-Qur'an al-Karim, na hija yajulikana uzito wake kwa wale ambao kwamba wamekwenda. Wengine pengine akisikia watu wana hija huona labda ni starehe tuko, lakini hija ni dharubu, hija ni ngumu. Hata nakumbuka kisa kimoja, kuna bana mmoja wa Kenya kule alikwenda hija, zile dharubu alizopambana nazo watu walipomaliza kaomba dua inshallah na Mungu atusailishie na mwakani tuje, yule bana akasema la, Mungu aitakabali hii tuliofanya mwaka huu, ama kuja makani la, sababu zile dharubu alizopambana nazo hakukubali tena kwa maana makani yarudi. Tuombeni Mungu atukubalie hii ya mwaka huu, lakini makani kurudi, hija ni ngumu. Lakini tuiangalie hija na ugumu wake. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika suratul Baqara, fa idha qalaytum manasikakum fadhkurullaha kadhikrikum aba'akum au ashadda dhikra. Faidha qadaytum manasikakum, mkimaliza ibada zenu hizo ambazo kwamba ni ngumu, lakini mkizimaliza, Mola hakutambia nendeni mkalale, nendeni mkapumzike, nendeni mkapumbae, la. Faidha qadaytum manasikakum, mkimaliza manasiki zenu, fadhkurullaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, mtajeni Mwenyezi Mungu kama alivyokuwa mkitaja mababa zenu. Watu walikuwa kuna aswaq wakidirikana na kujifakhiri na wazee wao na kutaja hili na lile, basi mtajeni Mwenyezi Mungu kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, bali Mwenyezi Mungu mumtaje zaidi kuliko mnavyotaja wengine. Sasa babu al-hajj, tukiangalia hapa na uzito wake tendo hili, lakini pia tukimaliza, Mola ameturudisha wapi? Ameturudisha kwake. Tumeona katika sala, sala mzito, sala ya juma, lakini Mola tukimaliza, wadhkurullaha kathira. Tumeona katika tendo la haji, tendo ambalo kwamba ni gumu kwa wale waliokwenda kuhiji wajua ugumu wake, lakini tukimaliza, fadhkurullaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra. Vile vile mtume wetu Muhammad
sallallahu alayhi wa sallama, Mola amemwambia katika suratul Inshirah, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Fa idha faraghta, ukimaliza. Cha kumalizo hakikutajwa hapa, lakini yote ya mtume ni yaheri. Maana ukimaliza kusali, ukimaliza hili kufunga, ukimaliza lile, ukimaliza ibada, sio maana basi tena ni kucheza, la. Fa idha faraghta, ukimaliza, kama ni saumu fansab, jitaabishe, yani kuna mambo mengine yaheri yamesimama yataka kufanywa. Na muislamu ni daima alkhair, ni daima alibada, mpaka kama tulivyoona, wa'budu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin. Kwa hiyo maisha ya muislamu baada ya Ramadhani sio kukata fungamano lake na Mola wake subhanahu wa ta'ala, ambayo ni hali ya wengi, bali wengine ni ile siku ya kwanza ya yaumul Eid, ambayo ni yaumul jaiza. Utaona kuna waislamu wengine wabadilika siku ile ile, ukaona hali zao, ukaona maneno yao, ukaona vitendo vyao, ukaona tasarufati zao zapingana na Idi kabisa. Ukiangalia wanawake, hayo mavazi yaliovaa, na vijana na mnenovisho, vijana wale pingine ngino mefunga, vijana wale baba ni mimi au ni wewe tumenunulia nguo, lakini ni nguo ambazo ukimwangalia ule binti uko tupu, na amekuwa tupu sababu na mama yake pia, ni kama mtume alivyotambia, nisaun kasiatun ariatun mailatun mumilat. Wanawake ambao kwamba kasiatu wamevaa ariat, lakini wako tupu. Haya mambo mawili kutangamana ni vipi? Mtu kama amevaa hayuko tupu, hayuko uchi. Na kama uko uchi hakuvaa. Lakini kaifa jamaa rasulu bainahuma? Vipi mtume ameweka pamoja kasiatu na ariat kwamba amevaa na huko uko tupu? Naam. Yaani zile nguo alizovaa sio nguo za kuvaliwa, sio nguo za heshima, sio nguo za adabu. Leo utaona baadhi ya wanawake ndizo nguo walizoziandaa yaumul Eid. Amemaliza Ramadhani leo, kesho ni Idi, aanza kesho kumwasi Mwenyezi Mungu kwa mavazi anayovaa. Aanza kesho kumwasi Mwenyezi Mungu kwa maneno anayosema. Hali kama hii ni makosa. Hapa ndo nakumbuka ile shairi ya Misri mkubwa Ahmad Shawqi Bek. Yeye katika baadhi ya kasida zake kuna ubeti ambao kwamba azungumzia hali za watu, ajizungumzie yeye. Asema ni yatahaddath anil akharin, azungumzia wengine hali zao ni hivi baada ya Ramadhani, kwamba wasema Ramadhanu walla hatiha ya saqi mushtaqatun hannat ila mushtaqi. Azungumzia baadhi ya watu ambao kwamba ni mubtalauna bil khamr, waliopata mitihani ya ulevi, waliopata mitihani ya kunywa tembo na mingineyo. Basi watu wale Shauki atambia Ramadhani kimalizika, wana maneno haya, ameyahaki maneno yao, wasema Ramadhanu walla, Ramadhani imemalizika, hatiha, lete mvinyo, lete ulevi, ya saqi mnushaji, mushtaqatun hannat ila mushtaqi. Mushtaqatun, hicho kinywaji cha nitamani mimi, tumeachana kipindi cha mwezi mzima, leo ni siku ya kupigana makamama, leo ni siku ya kushikana. Wa fi'alan, wako watu wako katika hali hii. Kama ni walevi itakuwa ni mushtaqatun hannat ila mushtaqi. Kama si walevi, pengine ni wazinifu, ameacha Ramadhani, Ramadhani kimalizika, mushtaqatun hannat ila mushtaqi. Kama ni wajongo lolote ambalo ameliacha ndani ya Ramadhani, lakini Ramadhani kimalizika, arudi kule kule. Maashira almustami'ina alkaram, wasikilizaji wangu watukufu, Ramadhani ni madarasa ambayo ndani kuna iddatu durus, masomo yale ambayo tumeyasoma katika kipindi cha siku 29, au masomo yale tuliyosoma katika kipindi cha siku 30 tuyatumia baada ya Ramadhani. Na tujua dereva kitaka kusafiri, masafa anayokwenda hutia petroli kulingana na ile masafa. Ukitaka kupiga simu watia kadi credit kulingana na, huwezi kutaka kupiga simu London watia credit ya shilingi 10. Kule kwetu Safaricom Kenya kuna credit shilingi 10, ya shilingi 20 bamba ile. Wewe unataka kumpigia mtu simu Arabuni, unataka kumpigia simu mtu Europa, watia credit ya shilingi 10? Au tuseme Tanzania hapa ta credit ya shilingi 500. Wewe fanya maskhara. Sasa sisi tuna safari ya miezi 11, Shawwal mpaka Shaaban. Hii miezi 11 ni safari. Kwa hiyo sasa Ramadhani tutia chaji kwenye simu zetu,
tuatia credit kwenye simu zetu, tuatia petroli kwenye magari yetu, ili tuweze kusafiri katika kipindi cha mwezi 11 mpaka Ramadhani nyingine ikija. Pengine bado mwenye gari diesel iko msaidia, mwenye simu credit bado pengine aweza atakwenda ni kumpigia mtu salamu. Lakini kama wataka kuzungumza Ulaya, wewe atia, kama uko Kenya atia bamba shilingi 10, maana yake ni nini? Maana yake ni hata salamu utapiga, hata salamu utaweza kumpiga. Sasa sisi jamani Waislamu tunajua baada ya Ramadhani tuna safari ya mwezi 11 kutoka Shawwal mfungo mosi mpaka mwezi wa Shaaban. Sasa tujaribuni kuchukua vitu ambavyo kwamba vitatusaidia katika baada ya Ramadhani. Lakini kuna Waislamu wengine baada ya Ramadhani tu, kama ni gari diesel haina tena, hawezi kwenda, sababu alitia kidogo tu ya shilingi 200 shilingi 500 za Tanzania, ende wapi sasa, afike wapi? Kwa hiyo hali kama hii ambayo yawapata Waislamu wengi na tunayo wengi, tujaribuni kuepuka. Tuchukue mambo ndani ya Ramadhani. Ramadhani ni madarasa tutakwa, tuasoma takwa ndani ya Ramadhani. Takwa ile itusaidie baada ya Ramadhani, min Shawwalin ila Shaabana. Ramadhani ni madarasa tusabr, ni madarasa ya subra, tuasoma subra ndani. Naangalia subra kuanzia alfajiri, wewe la tatanawalu sharaban wala taaman wala aya haja, hutumii chochote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subra ile ambayo kwamba uliweza kuwa nayo ndani ya Ramadhani ikusaidie baada ya Ramadhani, mwezi 11 una subra vile vile. Ramadhani ni madrasa, nataallamu fihi fiha almuwasat, ni school ambayo kwamba tujifundisha kusaidiana. Na mikweli naam, Ramadhani utamwona hata ule bakhili pia hunyosha mkono. Ukiingia msikitini kama mtu anatende na hakuzoea kutoa, lakini akipambana na mwandani wake ambaye kwamba anatende, aweza kumbana tfallan, na yeye si mtoaji wala hajui kutoa. Lakini angalia Ramadhani ilivyomchonga, angalia Ramadhani ilivyomtengeneza. Sasa haya yote ni masomo. Attaqwa ni darasa tulisoma ndani ya Ramadhani. As-sabr ni darasa tulisoma ndani ya Ramadhani. Almuwasat kusaidiana ni darasa tulisoma ndani ya Ramadhani, ili masomo haya tuyatumie baada ya mwezi wa Ramadhani. Sio Ramadhani kimalizika ile siku ya kwanza tuna subra. Mfano wake ni huo, safari kilomita 1000 lakini umetia diesel lita 1, ili uende wapi? Ili maana ukasimama njiani usubiri watu kuomba. Kwa maisha ya Muislamu baada ya Ramadhani yatakiwa ni kutumia yale masomo aloyasoma ndani ya Ramadhani. Ata Ramadhanu mazra'ata al-ibadi litatuhiri al-qulubi min al-fasadi fa'addi huquqahu qawlan wa fi'la wa zadaka fattakhidhuhu lil-ma'adi wa man zara'a al-hububa wa ma saqaha ta'awwaha nadiman yawma al-hasadi. Shaar al-Arab yatumbia, hii Ramadhani imekuja ni mazra, ni shamba, twalima tupate mavuno ambayo yatutusaidia baada ya Ramadhani, na yatakuwa na kutusaidia katika maisha ya akhera ambayo ni maisha makubwa kabisa, na hatujui ni lini sisi tutaingia katika mlango huo ambao mwanzo wake waanza kwa mauti. Tunapokufa huwa tayari tumeingia katika ulimwengu mwingine. Sasa nini kitakwenda kutusaidia? Kwa hiyo nasaha ambayo kwamba toa kwa Waislamu, Ramadhani lugha pengine tunayotumia imekwisha, pamoja na kwa sisi ndio tumekwisha, lakini hakuna lugha nyingine ya kutumiwa. Ramadhani imekwisha. Ramadhani mwakani itakuwako, lakini mimi na wewe tutakuwako. Na kama tutakuwako mimi na wewe, tutakuwa na hali hii, pengine utakuwako utakuwa Muhimbili makauli kwa nyumbani wataharak, pengine Ramadhani ya makano utakuwa Muhimbili. Sikuna watu safari hii makajano alifunga kwa Muhimbili na wengine wamekufa. Sasa yawezekana Ramadhani makani tusiipate, yawezekana Ramadhani tuipate katika hali sio hizi ambazo kwamba tunazo. Sasa ni lugha tutumia Ramadhani imekwisha, lakini kwa hakika sisi ndio tumekwisha. Yule shairi wa Kiarabu asema, inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin mala naqsun min al ajali. Sisi masiku haya kipita huwa tukifurahi, bana bado siku 4 tu, bana bado siku 5 tu. Wa kullu yawmin mala naqsun min al ajali, kila siku inayopita huwa ni umri kupungua. Sasa hili ndio tulifikiria zaidi, sio Ramadhani imekwisha. Tujifikirie sisi nini tumebakisha katika umri wetu. Sangine wapiga simu,
ukikata ukaja ujumbe ukakwambia una balance kadhaa katika simu yako. Saa nyingine huenda benki ukatia ATM ile kadi yako, ukatoa unachotoa, kisha ikatoka karatasi ya kwambia umetoa kadhaa, umebakisha kadhaa. Lakini umri ambao tunayakini kwamba kuna masiku tumeyakata, je, balance imebakia ngapi? Waweza wakajua katika umri wako kumebakia siku ngapi, labda ndio ujiandae. Sasa hizi siku ambazo kwamba walaka saatu lati anta fiha, hii saa ambayo kwamba uko ndani yake, haya masiku ambayo kwamba tuko ndani yake, ndiyo tuyapatilize. Na Waislamu turekebishe hali zetu baada ya Ramadhan, yale mambo tunayofanya. Naam, siku ya Idi ni siku ya furaha, naam ni siku ya furaha. Na hata mwimbaji amesema, aliimba tumefurahi siaba ni harusi si msiba. Yaani kule kitu kina mahali pake, kwenye msiba watu wajua kwa vipi, kwenye harusi kwa vipi, kwenye Idi tumefundishwa nini. Lakini twende ala wafqi shar'a, kulingana na sheria. Ama mambo yanayofanywa ni Waislamu wengi, na tukiangalia, tuanza kwa mavazi ya siku ya Idi, tukiangalia banati wetu wamevishwa mavazi hana heshima, tukiangalia wanawake wa Kiislamu wamevaa mavazi yana heshima. Leo watu utoka ikawa kifua nusu kimeziba, nusu kiko wazi, na pengine ni Aisha yule, pengine ni Maryam, pengine ni Ruqayya ameifunga Ramadhani. Sasa leo ndio vipi kwa vile? Leo ndio vipi kutoka namna hiyo? Wameonyesha nani? Yule Mola ambaye kwamba kwa ajili yake ndani ya Ramadhani uliweza kuacha kula na kunywa, Mola yule yule ndio yuko baada ya Ramadhani. Mola ni yule yule, lam yataghayyar wa lam yatabaddal, hakubadilika. Sasa kwa nini kule umekuwa na hofu? Lakini siku ya kwanza tu, jana ilikuwa ni Ramadhani, wewe una haya zako, leo ni kitu gani? Albintu almuslimatu kimekukosesha haya? Majumba ukiangalia siku ya Idi ile, pengine Ramadhani tumetia kaseti za Qur'ani, CD hati za Qur'ani, siku ile ya Idi tu, sikiliza uvumbi ulioko, sikiliza nyimbo ndani ya majumba yetu, hakuna Qur'ani tena, hakuna kasida tena, kuna zile nyimbo za mafumbo, nyimbo chafu chafu, nyimbo mbaya, hazina mbea, hazina nyuma, ndio tuzitia katika majumba yetu. Kwa hiyo nasiha, kwanza kuinasiha nafsi yangu na kuihusia nafsi yangu na kila Muislamu, Ramadhani kimalizika, ni maana sisi tuwe tumezidi uzuri wetu, sababu tume itakuwaje umeingia kwenye mto kuoga na ukitoka wanuka, nini faida ya kuingia kwenye mto? Sasa tumeingia katika mto huu ambao ni mzuri, tukitoka tusikike na manukato, harufu zetu zio ni mzuri, ndivyo inavyotakikana. Lakini siku ile ile ya kwanza, la kustaajabisha ni kwamba siku ile ile ya Idi, yaumul jaiza, sisi Waislamu ndio tuanza kubadilika siku ile ile, kwa maneno yetu, kwa mavazi yetu, kwa hali zetu. La hakadha alislamu. Uislamu hautufundishi namna hii. Waislamu ndugu zangu watukufu wapendwa, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Na haya tuliyosema ni nasaha, kwanza kuielekeza kwangu, kisha kwa kila Muislamu anayependa nasaha, na inshallah sote Waislamu tupenda nasaha, tutazifanyia kazi haya machache. Kwa hiyo tutakoma hapa, mingine tena inshallah ndugu yangu Abu Aidi Muhammad Aidi atakuwa akiyafahamisha hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, mtazamaji wangu, na imani kabisa kwamba mimi na wewe tumezipokea hizo nasaha, na wallahi ni nasaha ambazo zinatugusa ndani ya nyoyo zetu, nasaha ambazo zinatugusa ndani ya nyoyo zetu. Na kila nikisema kwamba nifanye summary, yani au pengine nifafanue kidogo, basi ninakuja kujikuta kwamba ufafanuzi wangu unaweza ukabomoa kidogo maneno ya shekhe ambayo yamepangika vizuri, yana Kiswahili fasaha, yana Kiarabu kizuri. Kwa hakika nakubali pale mwanzo niliposema tumemkaribisha mwalimu wetu aliyesoma kwa shekhe wetu Said Muhammad Sharif Said Albidhi. Nakumbuka mtu mmoja aliwahi kusema, walaisa yasihhu fil adhhani shay'un idha htaja naharu ila dalili. Kiswahili kifupi ni kwamba akili ya mwanadamu ambayo hata mchana pia, ili aujue kama ni mchana mpaka umpe dalili, umpe hoja aweze kujua kwamba huu ni mchana, basi mwanadamu wa aina hiyo hata umfahamishe kitu gani hawezi kuelewa tena. Sasa shekhe ametueleza mambo ameyagusa ambayo tunayo kweli. Sasa kazi ya hapo ilikuwepo ni utekelezaji. Wacha tumpumzishe, alafu na wewe ukipiga simu hapa utuambie kwamba na wewe una mkakati gani sasa kuhakikisha nasaha hizi unazibeba kumpelekea ndugu yako ambaye pengine hakuona kipindi. Wacha tupumzike kidogo, alafu upige simu.
ya Superdoll, wasambazaji wako wa kongwe wa matairi hapa nchini, wanakuletea aina mpya ya matairi Michelin Energy XM2. Matairi ya Michelin Energy XM2 yametengenezwa kwa teknolojia ya kisasa na pekee, maalum kwa majanga na vishindo vya barabarani. Matairi ya Michelin Energy XM2 ni magumu, hunesa kama mwanzi, kupunguza gharama na hudumu kwa muda mrefu. Safiri salama kwa kutumia matairi ya Michelin Energy XM2. Ni punguzo la kufa mtu, punguzo la 20% kwa mali mpya, na punguzo la 10% kwa bidhaa zilizokuwa kwenye punguzo tayari. Si wengine ni wale wale magwiji wa furniture Afrika Mashariki na Kati, Sam's Superstore. Sasa wamekuletea mali mpya kwa ajili ya msimu huu wa Ramadhani. Wana vitanda vya kisasa, makabati ya ukutani, makabati ya vyombo, meza kubwa na ndogo za mabo, meza za chakula za mabo na vioo, pia zipo za mbao size tofauti. Kuna picha nzuri za ukutani, maua, dressing table na vitu mbali mbali. Kuwa mjanja kwa kutembelea Sam's Superstore. Wapo Mbezi Beach, kituo cha Makonde. Wahi sasa. Sam's inaongoza, wengine wanajikongoja. Kumbuka, ofa hii ni mpaka Idi pili. Kwa muda mrefu umekuwa ukihitaji benki itakayokuhudumia kutokana na imani ya Kiislamu. Mkombozi amekuja kuikata kiu yako. Ni Amana Benki pekee. Jiunge sasa na Amana Benki na ufaidike kwa kufungua akaunti za akiba, akaunti ya watoto, wanawake, hija, kundi, biashara na shughuli za kibenki kupitia internet. Amana Benki itakuwezesha kufanya shughuli za kifedha bila kuathiri misingi ya imani yako na kuzingatia sheria. Kwa mahitaji ya huduma za kibenki zinazofuata sheria, Amana Benki ndiye rafiki yako. Amana Bank, together on the right path. Diesel City Limited ni kampuni inayotengeneza injector pumps za mashine na magari aina mbali mbali kama Denso, Bosch na Delphi. Pia tunatengeneza unit injectors, unit pumps, Denso, Common Rail, Cummins injectors, na tunatengeneza air conditioners za magari aina mbali mbali. Tunao mafundi waliobobea katika kazi hizi kwa muda mrefu. Kampuni inatumia mashine bora na za kisasa. Karibu mteja uje upate huduma zetu bora. Diesel City ni wakala mwenye dhamana wa Denso na Delphi. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi Diesel City Limited. Tunapatikana Riverside, barabara ya Mandela, opposite na Azania. Karibu kwa huduma ya TSN Supermarket inayopatikana karibu nawe hapa jijini Dar es Salaam. Huduma ya TSN Supermarket zinapatikana katika matawi yetu ya Bamaga, Upanga, Mikocheni na Tegeta. Mwezi huu wa Ramadhani, TSN Supermarket inakupatia wewe mteja wetu ofa ya punguzo la bei ya bidhaa mbalimbali katika maduka yetu yote. Pia ukitembelea maduka ya TSN utapata chaguo la aina mbalimbali ya bidhaa na vyakula kutoka hapa nchini, Kenya, Dubai, Afrika ya Kusini na nchi za Ulaya. Isitoshe, TSN ndiyo supermarket pekee inayokupa ofa mbalimbali na bidhaa kibao za thamani ya pesa yako. Ili kuhudumiwa vyema, maduka yetu yako wazi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4 usiku, siku zote na hata siku za mapumziko. TSN Supermarkets, kwa bidhaa zenye ubora wa hali ya juu na zenye thamani ya pesa zako siku zote. Karibu tena TSN. Tunakutakia kila laheri na baraka mwezi huu wa Ramadhani. King's Furnishers, duka lenye bidhaa mpya za kisasa, za kipekee, zenye ubora wa hali ya juu. Fika uone bidhaa adhimu aina mbalimbali zitakazoongeza mandhari maridhawa na ustaarabu katika nyumba yako. Bidhaa zinauzwa bei poa kukidhi uwezo wa Mtanzania. Unapata dining table, sofa aina mbalimbali, vitanda, meza za kahawa na mapambo ya kung'arisha, kupendezesha na kuonyesha uweledi wa vitu vya kisasa ndani ya nyumba yako. King's Furnishers ni za ukweli, hutozipata mahali popote. Wahi sasa, tupo barabara ya Nyerere mkabara na Quality Center. Pendezesha nyumba yako na King's Furnishers. Mpenzi mtazamaji wangu, sasa nimeona na mimi nami nifungulie laini zangu tena zote, ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Wapigaji wangu wa simu za kimataifa utapiga simu, na leo kwa sababu Ramadhani inakwenda mwisho mwisho, nadhani kabisa watazamaji watu wa ndani ya nchi wale wamejaribu kuwa na nidhamu ya kuiacha ile nambari
inyie watazamaji wetu wa nje ya nchi muweze kupata mawasiliano vizuri. Na wale wa ndani pia nimeshawaelewesha na ninaendelea kuwaomba punguzeni sana sauti za televisheni zenu ili mwalimu huyu tumtumie vizuri. Huyu ni mwalimu ambaye kumpata hapa sisi ni bahati yetu. Basi tuitumie bahati hiyo vizuri badala ya kuutumia muda mwingi kubembeleza namna gani upunguze sauti ya television na huki kukizuia wengine kufaidika. Jitahidi kuwa makini kidogo. Msabaji wangu nakuona uko hewani. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam ustaz hapo studio. Nzuri bana. Mada yetu leo umepata vizuri? Mada kwanza kabisa ni Nuhu Fadhili kutoka maeneo 13 Tanga Stenge High. Naam. Na nimpongeze kwanza ustazi kwa sababu kwa fanuzi aliyotupa sisi mpaja wake. Ndio. Sababu mengi ameongea, Mwenyezi Mungu amzishie kila la heri. Allahumma amin. Namna ningependa kumuuliza ustazi labda kuna ndugu yangu labda yuko nje. Je, naweza kumtolea zakatu pili kwa hapa Tanzania? Haya bana. Shekhi, naomba na salaku linakili vizuri ili baada ya muda kidogo wakati nikimuunganisha na huyu mtazamaji wangu mwingine hapa na yeye pia apate msaada wako. Mtazamaji wangu, asalamu alaykum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhi Abu Ibrahim yako bana. Mzuri bwana, unaitwa nani, uko wapi? Naitwa Ramadhani Kibuzi, niko Kahama. Bwana Ramadhani, karibu bwana. Asante bwana, kwanza napenda kutoa shukrani. Naam. Saidi ametuelewesha vizuri kabisa, kama watu wa kusikia basi tusikie na tufuate mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu tukiangalia katika asilimia 90 kama Sheikh alivyosema, watu siku Jumamosi hiyo basi kila mtu atakuwa na vango zake za ajabu, hasa kina mama. Ndiyo. Na kina baba watajaa kwenye mabaa. Kina mama watajaa kwenye muziki, kwenye madisco, kila semba ni mbali. Sasa cha kuomba cha kusikitika kabisa. Ndiyo. Tunaomba mashehe mjitahidi ala kul hali, sijui mnawaambiaje hawa watu watakaofanya kama vitendo kama hivyo siku ya Idi Mosi, waviache mtoe na saba hapa na pale, na sisi pia tujihusie, kila Muislamu awe mchunga kwa Muislamu mwenzie. Ndio, kila Muislamu awe mchunga kwa Muislamu mwenzie. Hii ni nzuri sana, nimeipenda kweli kweli, kwamba kumbe hii kazi tusimwachie tu shehe au kuachia mashehe wengine. Kumbe hii iwe ni kazi endelevu ambayo Waislamu na wenyewe kila mmoja akusudie kuifanya kwa mwenzake. Mtazamaji wangu wa ndani ya nchi, usipige simu yetu ile ya nje ya nchi, na ukipiga kuwa makini. Mtazamaji uko hewani, asalamu alaykum. Halo. Halo, asalamu alaykum. Alaykum salaam. Abu Said hapa kutoka Kenya. Abu Said kutoka Kenya, karibu Sheikh. Kwanza nataka kumshukuru Sheikh Said. Asalamu alaykum Sheikh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, mazao yako mazuri sana. Alhamdulillah. Yaani kama kitapata baada ya Ramadhani itakuwa neema. Lakini ndugu na dada zangu, maana tafsiri ni Mungu alitegemea Ramadhani pekee yake. Kisha Ramadhani bila mmoja rejelea mambo yake yale yale. Nitaomba Mungu shoga kisha Ramadhani endelee hivi hivi mpaka Ramadhani itakapokuja mwaka inshallah. Allahumma amin. Sasa swali langu ni hivi. Kuhusu zakati fitri. Naam. Sasa tunaanza kutoa mchele kwa kila mtu wako nyumbani ambaye anakusimamia. Naam. Sasa baada ya mchele upige thamani, baada ya mchele utoe pesa. Naam. Bora ni ipi sasa hapo? Ni mchele ama ni pesa? Sahihi. Inshallah, Sheikh amekuna kile vizuri na inshallah atakuunganisha na huyu mtazamaji ambaye naye pia atakongea na Sheikh. Mtazamaji, asalamu alaykum. Ukitupigia mtazamaji wangu, punguza sana sauti ya television ili Sheikh akupate vizuri badala ya kutumia muda mwingi wa kukuomba upunguze. Mtazamaji, asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari yako? Khair bana, unaitwa nani na uko wapi? Ah, mtazamaji uko wapi? Asalamu alaykum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abu, napiga simu kutoka Mombasa, Kenya. Bwana Abu kutoka Mombasa, Kenya, karibu. Kwanza napenda kumpongeza Sheikh wetu. Naam. Lakini kando na kumpongeza kwa nasaha zake alizotupa. Naam. Tungeomba Sheikh wetu wa Kenya. Ndio. Mwe pia mkijitokeza katika vyombo vya habari hususan runinga. Ndiyo. Na sisi tukiwaangalia kama tunavyoangalia katika channel 10.
kutoka Mombasa huko iliko Tanzania. Wallahi masikitiko makubwa mashehe wetu wa Kenya. Dio. Ni nadra sana kuwa na vipindi ndani ya idhaa zetu hususan za runinga. Ndio. Kando na siku ya Jumapili mashehe wetu hili mulifanyie kazi. Jumapili tuhubiriwa ndani ya majumba idhaa zote za kodishwa. Vyovyote upende usipende, upende usipende, shekhe utakubaliana na mimi, siku ya Jumapili kila Muislamu Mkenya anapata neno la Bwana asifiwe ndani ya majumba yetu. Aidha siwe ni mtoto wako, aidha siwe ni ahali yako, mtu yoyote, kwa sababu kifungulia tu runinga siku ya Jumapili zote za kodishwa. Sisi twashindia wapi kuzikodisha hizi runinga, na sisi tuwashuhudie mashehe wetu, ona dawa ya kutosha wagwaji ya kuongoa umma, lakini msikitini mada hatuwapati nzuri. Sasa swali langu, tusiende mbali kuhusu nasaha yangu yetu uliotupa hapo, vipi tuishi baada ya Ramadhani? Ndio. Lakini shaka, tatizo liko wapi? Liko hapa, tunapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, huwa tunaweka nia ya kuipata tena Ramadhani ijayo, niliposa hapo tunapouza. Lolote ninaloongelea ndio Ramadhani ijayo nitafunga. Hii ni kadhalika katika swala, mtu anapuuza swala akikania anitaswali, nitaswali na muda waenda. Lakini leo tuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaweka nia ya kwamba hii Ramadhani yangu ndio ya mwisho. Yengine siipati tena, wallahi itakuwa na kushuku na kutumania. Hali kadhalika katika swala, adhuhuri ikiadhiniwa ujuwazi, hii ndio swala yangu ya mwisho. Siipati tena nyingine, huwezi kuipuuza ile swala. Lakini sisi tunaikania, tutafanya, tutafanya Ramadhani ijayo nitafunga, tafani Ramadhani ijayo nitakamilisha Qur'ani. Ndio unakuta kila mwaka unaenda mwisho unakuwa mpaka karibu swala, kwa maana wewe nitafanya, nitafanya. Hili huwa ni tatizo kubwa. Nasoha natoka kwa ndugu zangu Waislamu wote wanaonisikiza, tuweke nia wakati wa kutekeleza amali kwamba ndio amali yangu ya mwisho, wala siipati tena. Hapo huwezi kupuuza amali. Lakini tukiweka nia kwamba tutafanya baadaye, tutafanya baadaye, ndiposa tunajikuta tumeghafirika na ibada, ndiposa Ramadhani ikiisha tunarudi kule tulikotoka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji wangu kutoka Kenya. Ah, ameshaondoka hewani. Nilitaka nijue Sheikh Said Hassan kule Kenya kwenu, kama labda pengine matajiri wenu kule wanayo kawaida ya kununua airtime, kisha baadaye ikawa nyie mashehe ndio msopatikana, lakini wao washanunua airtime kwenye television. Sasa nikataka nijue vipi, maana hata hapa Tanzania ili uweze kumpata shehe katika television lazima kwanza wafanyabiashara waamue kununua ule wakati katika television, alafu mashehe sasa ndio tuambie mashehe nendeni. Lakini leo shehe kumwambia television and akaombe program, utaratibu ni kwamba wale wafanyabiashara hununua zile, wakishanunua halafu wakaweka, au television yenyewe iwe ina utaratibu huo. Naona sasa sijajua kule Kenya kwa nini ilikoja hilo, lakini nataka kueleza baadaye, baada ya huyu mtazamaji ambaye naye pia anaomba kutaka kuongea na wewe. Mtazamaji, salamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji wangu, unaitwa nani na uko wapi? Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wale tu Muhammad. Unaitwa nani na uko wapi, kwa sababu hatukupati vizuri? Naam. Halo, salaam alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Hadija kutoka Mwanza. Hadija, simu yako iweke vizuri ili tukupate vizuri. Ah, ndio. Naam. Sasa. Naam. Nilikuwa nauliza. Naam. Kuna mtu, samahani, ili swali nilotaka kuuliza liko nje ya mada. Haya. Kulikuwa kuna mtu anaumwa na anataka kuchomwa zile sindano za mshipa. Sasa akaambiwa kichomwa zile sindano za mshipa atakuwa amefungua. Je, ni sahihi hata kama alikuwa amefunga? Basi, mwalimu wetu atalisema hilo inshallah. Mtazamaji wangu, nakuona kama uko hewani. Asalamu alaykum mtazamaji wetu. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Halo, asalamu alaykum. Wa alaykum salaam, tunakupata. Naitwa Abdul Karim, mimi ni kutoka Kenya. Karibu bwana Abdul Karim. Halo. Karibu, karibu. Halo. Tunakupata, karibu. Mawasiliano yamemsumbua sana bwana Abdul Karim kutoka Kenya, lakini tunamwambia tu aendelee kutafuta line ili tumpate. Mtazamaji, salamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammad Ali, wapi yako?
Alhamdulillah. Habari studio. Nzuri, karibu na uulize swali. Ah, mimi naitwa Ustaz Rajab kutoka Pangani, Tanga. Naam, karibu sana na uulize swali. Ah, bwana nipongeze sana Sheikh Said Al-Hassan. Ndio. Na kumuomba kwamba sisahau bwana ratiba yake kuja Pangani. Inshallah. Bana alipanga mwenyewe na mkumbusha. Inshallah. Lakini pia katika mada ambayo nimezungumzia. Ndio. Sisi kama watu wa Pangani. Ndio. Waislamu wa Pangani. Ndio. Tutoa ujumbe kwa wale ambao wana tabia ile ya kuvaa nusu uchi. Ndio. Na kunywa pombe. Ndio. Baadhi ya vijana ambao kwamba kutoka Tanga mjini. Ndio. Wakapanga kama ni dimosi au dipili. Ndio. Kuja kufanya machafu na maasia makubwa sana. Ndio. Katika bahari ya Pangani. Ndio. Unawaambia nini hao? Hao tawahusia. Ndio. Hawakatazi watu kutembelea mandhari. Ndio. Kuangalia bahari na mengineyo aliyoomba Mwenyezi Mungu. Ndio. Lakini pato kiomba. Ndio. Hatutaki wafanye maasi ya siku ile. Ndio. Basi ujumbe nadhani umefika vizuri. Ujumbe umefika vizuri Sheikh Rajab, na hakika kabisa kwa kuwa wewe uko huko Pangani na umeshatoa hiyo indhari kwamba watu wasiende kuitumia bahari yenu ya Pangani kwa kufanya masia. Mtazamaji mwingine uko hewani. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Unaitwa nani, uko wapi? Tunakupata. Mawasiliano yanamsumbua mtazamaji wangu, lakini baadaye atarejea. Nadhani pigie mtazamaji wa Burundi nadhani huyo. Naam. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Haya, mawasiliano yanasumbua kidogo. Mtazamaji wangu wa simu ya kimataifa akipiga simu, alafu baadaye mawimbi yale yanamsumbua, hatumpati vizuri. Mtazamaji, asalamu alaykum. Salamu alaykum wa rahmatullahi. Tunakupata vizuri? Nashukuru sana. Mimi ni Tosema Nasoro Zanzibar. Naam. Nashukuru sana kwa shehe wetu hapo kutoka Mombasa, na sikia hata Zanzibar alitutembelea. Ndio. Tuna ametupa mada nzuri sana, na baada hata na leo tulipata mgeni wetu mwingine ile kupojuzi hapo. Ndio. Na kutoa mabasa. Lakini sasa mimi niko hapa kwanza kwenye Zakat al-Fitr. Aha. Sasa nafikiri Sheikh wetu wa jana alizungumza kwa kama mtu hana uwezo kutoa sadaka al-Fitr. Kutoa al-Fitr hana haitajiki kutoa al-Fitr. Lakini kuna baadhi wa Sheikh kama kina Bwana Kheri nafikiri anaweza kumtambua, alikuwa silama kasomesha, lakini mtoto Zanzibar ameshatangulia mbele ya haki mwezungu wa ambes alikuwa ametuambia lazima mtu utoe fitri, kama umepata kwa mtu mwingine utoe, au kama una kitu chako uuze utoe, ili saumu yako ipate kupanda kwenye harshi, kwa sababu itakuwa inaninginia. Sasa kuna ule wajana alisema kama huna basi haifani nini, haina ulazimu. Sasa yanapinga naje hayo? Maana yule wajana akakwambia kwamba kama huna huwezi kutoa, na mwenyewe akasema maneno ya kitaalamu, faqidu shay'in la yu'tihi. Ni kwamba yule ambaye kitu hana kutoa hawezi kutoa. Sasa huyo aliyomtaja wewe wa pili, Mwenyezi Mungu amrehemu shekhe wetu huyo aliyomtaja, inaonekana kumbe huyu mtu ana kitu cha kuuza, au naye mwenyewe kapewa kisha kuwa nacho. Naona kama hayapingani. Asa kama hiyo anasema lazima atakuwa kwa ulimwengu wa salama, atakuwa jambo alisema kama jambo utakuwa na kazi mbili, basi utoe moja uzi, lakini utoe kile kitu ili somo yako ipande juu. Tumpongeze shekhe wetu, tumuombee dua inshallah. Mtazamaji mwingine uko hewani, asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe, ulikuwa na swali la kuniuliza nini Abu? Ah, bwana Abu kutoka Kenya. Naam. Karibu bwana Abu kutoka Kenya. Ulikuwa na swali unataka kuniuliza, nimetoka hapo hewani muda mchache uliopita. Aha. Tulikuwa tukulizia nyewe kule nchini Kenya huko. Ndiyo. Yaani mashehe wanahusikaje katika kupata airtime kwenye television au katika maradio?
kwamba tatizo ni wafanyabiashara wenu hawanui vipindi, au tatizo ni mashehe wenu hawana muda kwa television? Tatizo la msingi liko wapi? Hili ni tatizo nafikiri liko upande wa wadhamini. Aha. Hususan ni matajiri. Ah, basi. Na wanasiasa, mashehe hawana uwezo, uwezo wao ni da'wa. Laiti matajiri wangewashika mkono na wanasiasa, wangetufikishia da'wa mpaka majumbani mwetu. Lakini bila kudhaminiwa mashehe wetu, hawana uwezo, uwezo huko kwa matajiri imekuwa kipaumbele kuliko hata da'wa yenyewe. Shukrani. Alafu nikimalizia, nikusaidie pia hii aya, na nikusaidie pia watazamaji wetu wasije wakadhani kwamba tatizo kwa mashehe labda ni kuwasafirisha, kuwatoa nyumbani, kuwapeleka television. Tatizo wanatakiwa wao wanunue ule muda. Ule muda wa television unauzwa ule. Ndio, ndio. Ndipo ndio nakwambia wadhamini, ingekuwa matajiri wanajitokeza wakanunua ule muda. Basi ujumbe wako mzuri, umeeleweka vizuri, umeeleweka vizuri, na mashehe wa kule Kenya watakuwa muelewa mtazamaji wetu ana hamu kubwa. Tazamaji, salamu alaykum. Hello, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Naitwa Muhammad, napiga simu kutoka Dar es Salaam. Karibu na Muhammad. Niko nauliza, mimi sijawahi kwenda Hija. Sasa naweza kuwapeleka wazee wangu Hija kabla ya kwenda mimi? Haya bwana, shekhe atajibu. Sheikh atajibu inshallah, ingawa maudhui yetu leo haikuwa hivyo, lakini Sheikh atajibu. Mtazamaji, salamu alaykum. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Napiga kutoka Kiricho, Kenya. Karibu mtazamaji wetu kutoka Kiricho nchini Kenya. Majina zangu ni Ajani Abdulaziz. Naam. Karibu. Mawasiliano yame yupo hewa, naam, yuko hai, naam. Swali yangu nauliza hivi. Uliza tu. Kwamba nilikuwa na mgeni, tumekaa naye kwa siku 15 ya Ramadhani. Naam. Endelea. Kisha akaondoka akasafiri kwingine. Naam. Sasa swali ni kwamba je, fikri yake bado nitalipia ama atalipiwa kule anapokwenda? Inshallah, shaka atalijibu inshallah hilo. Zawadi mwingine, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Shehe. Naam. Nikuwa nakuulizia kidogo. Ehe, wewe uko wapi kwani? Eh? Unaitwa nani na uko wapi? Nasema nina swali. Uliza. Halo. Halo, asalamu alaykum. Halo. Halo, asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Naam. Halo. Tunakupata, asalamu alaykum. Wa alaykum. Wa alaykum salam. Unaitwa nani, uko wapi? Sheikh. Unaitwa nani, uko wapi? Mimi naitwa Mohamed kutoka Kampala. Bara Muhammad kutoka Kampala, Uganda. Karibu. Halo. Tunakupata, endelea tu. Tunakupata, tunakusikia vizuri, endelea. Mawasiliano yamemsumbua mtazamaji wetu kutoka Kampala. Naam, asalamu alaykum. Wa alaykum salaam, kaifa? Hey, unaitwa nani na uko wapi? Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum, napiga simu kutoka Afrika Kusini, Cape Town. Mimi naitwa Msabaha. Karibu mtazamaji wetu kutoka Afrika Kusini, karibu. Asante, nilikuwa napenda kumtolea salamu shehe wangu hapo, na kwa mazungumzo amezungumza ni mazima kabisa, na ni jukumu letu kwa sisi wote Waislamu ndio kukumbushana katika baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio. Na nashukuru sana, nilikuwa nataka kuwakumbusha ndugu zangu huko kote waliko huko na huku, inshallah ni jukumu letu, sio shekhe tu, pia ni jukumu letu sisi wote. Ndio. Haya, asalamu alaykum, tuna salamu kwake shekhe. Tunakushukuru mtazamaji wetu kutoka Afrika ya Kusini, tunakushukuru sana. Mtazamaji kwa hewani, asalamu alaykum. Wa alaykum salam, kaifa? Alhamdulillah.
Naitwa Ibrahim, napiga simu natokea Wazo Tegeta. Naam. Bwana uzaje? Kwamba mimi naishi mbali na wazazi wangu. Sasa kama kwa commentoria sasa city kule itasui au isui au mimi mwenyewe natakiwa kutoa huku. Haya, wazazi wangu wamenitolea zakatul fitri, je itasihi huko walikontolea wazazi wangu au mpaka nitoe mwenyewe hapa nilipo Wazo Dar es Salaam? Inshallah Sheikh atatusaidia hilo, atatusaidia. Ndio maana ana akili yote maswali yetu, alafu atatujibu bi kadri imkani inshallah. Mtazamaji, salamu alaykum. Asalamu alaykum. Tunakupata. Salamu alaykum. Naam. Wa alaikum salaam, naitwa Ramadhani Dudu, niko Arusha Shams. Naam. Wa alaikum salaam. Naam. Endelea kukupata. Muulize shekhe kwamba sisi Waislamu tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na baadhi ya mashekhe wao kazi yao ni kusambaza Uislamu kuzidi kusonga mbele. Sasa shekhe anakuambia nini hapo kuhusu mashekhe wale ambao hawasambazi Uislamu kwenda mbele, wao wanabili na mambo ya familia vipi? Ya pengine mashekhe hajaelewa swali. Anasema kama kuna baadhi ya mashekhe wao, baadhi ya mashekhe, yani nimesema baadhi hawabili na mambo ya kidini kuweza kusambaza kwa Uislamu kwa baadhi ya Waislamu wako labda vijijini na kadhalika na hivi. Yani ni shekhe tu mwenyewe basi. Lakini wengine wao hawabili kwenye dini sasa wao. Kwa baadhi ya mashekhe wanafanya kazi ya kusambaza dini, baadhi ya mashekhe hawafanya kazi ya kusambaza dini. Inshallah shekhe ataeleza labda kuhamasisha wale ambao hawasambazi dini na kuwapongeza wale wanaosambaza. Mtazamaji, salamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Tabani kutoka Babati. Karibu. Na mimi nilikuwa naulizia kuhusiana na usiku wa Lailatul Qadr. Naam. Kwamba usiku huo naweza nikautafutia nyumbani au nipaka niende msikitini? Inshallah shekhe atajibu. Na utaona tena. Basi shekhe amelielewa na atafanua punde tu hivi, nitamrejeshea mikrofoni sasa azungumze naye. Mtazamaji, asalamu alaykum. Wa alaykum salaam shekhe, nimerudi tena Ramadhani Karama. Naam. Nasema shekhe wangu, umezungumza mada nzuri sana, maisha ya Muislamu baada ya Ramadhani. Sasa hapo ukiangalia kuna watu wanafunga ndoa ya muda tu. Muislamu kasoma dini, alhamdulillah, anamjua Mungu, anafunga ndoa ya muda ya kupikiwa iftari tu na uji mwezi Ramadhani. Baada ya Ramadhani mke anamwacha. Na kuna Muislamu anaishi na kibada, anakaa naye Ramadhani kikaribia, anampeleka nyumbani kwao, Ramadhani ikiisha anamrejea. Hukumu yake hawa watu inakuwaje, shekhe wangu? Inshallah shekhe ataliweka wazi pia hilo, kwa sababu sasa namrejeshea mikrofoni yeye ili afafanue hayo, kwa sababu mazingira yanataka majibu yake tuweze kuyafanyia kazi. Nadhani Sheikh Said Ali Hassan, naam, mada yako imeeleweka sana. Naam. Mada yako ile imeeleweka sana na imegusa sana, na ndio maana hata maswali yetu mengi hayagusi kwenye mada yako. Mada yako imeeleweka sana, inaonekana tunakiri yale ambayo tunayakosea kweli siku ile ya Eid, na hasa yale matayarisho uliotuambia ya elimu ambayo tumeipata kutoka kwenye Ramadhan, tuje tuitumie kwenye mfunguo mosi na kuendelea. Na hata mifano yako uliotupa ile habari ya kutia petroli gari ili gari iende kwa muda wa miezi yote 11, kutia chaji ile tusitie 500 wakati kupiga simu ya muda mrefu, na hata mazingira yale ya kuangalia kwamba kumbe Ramadhani si mwezi wa kuanza ibada, kumbe Ramadhani mwezi wa kuendelea na ibada. Na hata ulipotufundisha utaratibu wa Mungu aliouweka kwamba mtu kumbe akitoa kwenye ibada hastaafu, atoka kwenye ibada hii anaingia kwenye ibada nyingine. Ukatueleza mifano ya swala, mtu katoa salamu ya Ijumaa na mbona basi swala imeisha akaingia kwenye ibada nyingine. Mtajeni Mungu sana, unaweka kumaliza hija, mtajeni Mungu sana. Lakini angalia namna gani watazamaji wangu ambao hawakutaka kwenda huko wamekuelewa sana. Kwa hiyo wamekuelewa sana, ndio maana mwingine atakajua fitri atakaa ajue mke alomuwa Ramadhani peke yake
karibu shekhe, utipa salia, tukaribu sana. Kulingana na masala kadha wa kadha ambao tumeulizwa hapa, mmoja aliuliza kwamba zakatul fitri ndugu yangu uko nje ya nchi, vipi hukumu kumtolea au yeye kunitolea. Kwa hakika suala la zakatul fitr na ahkamu shar'i, wewe mwenyewe ukishakuwa ni baligh, wewe ndio mukhatab na wewe ndio mukallaf. Na tabaan kuna vitu vingine katika dini vikubali niaba, na kuna vitu vingine katika dini havikubali niaba. Kama sala haina niaba, lakini zaka kubali kumpa mtu kwenda kukutolea, na zakatul fitr. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio watakikanwa utoe zakatul fitr. Na wale ambao kwamba wako kuwatolea, kama wewe ni mume mtolee mke wako, kama wewe ni baba utolee vijana wako ambao kwamba wako chini ya bulughi, ama vijana ambao kwamba shabalere, ni wao wenyewe watoe au wakupe idhini, watake idhini, mimi nitawatolea zakatul fitr au baba nitolee. Hivi ndivyo anavyotuambia fuqaha. Sasa wewe na huyo ndugu yako, wewe ni mukhatab kwa zakatul fitr, wewe mwenyewe na huyo ndugu yako ni mukhatab yeye mwenyewe. Lakini kama amekupa idhni mathalan nitolee, sasa hii ni niaba au ni wakala, na zakatul fitri yakubali, waweza ukamtolea. Ama ukimtolea yeye bila idhni yake au kinyume chake, haitofaa, kwa sababu kula mmoja ni mukhatab yeye mwenyewe kulifanya tendo kama hilo. Suala lingine katika zakatul fitri limekuja masala ya kutoa chakula na kutoa kima. Haya ni masala ambayo kwamba wanaozuoni wamezungumzia sana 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 sana, na khilafu zao katika masala haya ziko za julikano. Dr. Yusuf ibn Abdullah al-Qardawi mwenye kitabu ambacho kwamba katika maudhu' ya zaka ulama watuambia lam yu'allaf fi maudhu' az-zakati mithluhu, katika maudhu' ya zaka hakijatungwa mfano wa kitabu hicho fiqhu az-zaka yaqa fi mujalladain ku mujallad 2 cha Dr. Yusuf ibn Abdullah al-Qardawi. Amezungumza masala ya kurefu, akatuambia madhahibu matatu katika madhahab mane yanayojulikana: madhhab ya Imam Ash-Shafi'i, madhhab ya Imam Malik, madhhab ya Imam Ahmad. Hadhihi al-madhahibu ath-thalatha kulluha hayafai kutoa qima, ni utoe vile vyakula al-mansusu alaiha, vyakula ambavyo kwamba vimetajwa ni hadithi sa'a min tamrin au sa'a min sha'ir au sa'a min zabibi au sa'a min aqtin, ziko ambazo kwamba zimetajwa vyakula vile ambavyo kwamba vimetajwa ni hadithi, utoe vile. Au ambavyo kwamba ni ghalibu qutul balad, kama ghalibu qutul balad ni mchele, lakini katika vyakula alivyotaja mtume mchele hakuna, lakini katika ghalibu qutul balad ambacho kwamba hutumiwa, kwa hiyo hizo katoa kile. Lakini bilmuqabil kuna madhhab ya Imam al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'man bin Thabit, yeye amejawizisha waweza kutoa qima. Ni kujua tu ile saa kilo 2 itakuwa gharama yake ni kiasi gani, ukatoa katika kipindi kile. Leo sababu zito upanda zikishuka, leo ndio siku ya Eid, kesho kujua mchele kilo 2 itakuwa thamani kiasi gani, ukatoa. Katika madhhab ya Imam Abu Hanifa hili lafaa. Na Dr. Yusuf bin Abdullah al-Qardawi yeye pia kwa maslaha, sababu zaka imewekwa ni maslaha, amesema hili ni bora zaidi likitumiwa, kwa sababu lao mtu ampelekea mchele, hataki mchele siku ile, na siku ile ni siku ya furaha, yule amemletea mchele, ule mchele wataka mafuta, mchele wataka hivi, sasa vile vingine atavipata wapi? Lakini leo umempa pesa thamani ya ule mchele, aweza kwenda kununua mchele nusu kilo mwenyewe ndio anamfaa siku ile, akanunua na nyama na yeye akafurahi, ikawa furahi imekamilika. Lakini wewe ukimpelekea chakula, ni kwamba utampa chakula tu chataka kupikwa kile, kuna vitoweo, kuna hiki na hiki. Sasa yeye katika kuangalia swala hili na sehemu hizi na kukuelezaka ni maslaha, amerajihi masala ya nini ya kutoa qima, na amezungumza kwa urefu masala haya. Kwa hiyo ukimqalidi Abu Hanifa na masala taqdilul madhahib ni kitu kiko kwamba imamu amesema na ukafanya kwa ule imamu kwa amesema, na yeye amelitilia nguvu hili, waweza ukatoa qima cha ile fitri ambayo ni saa bisaa nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Vile vile swala lingine liloulizwa ni masala kutumia sindano, masala ya taati al-ibra kutumia sindano. Haya masala yana tafsili kwa wanazuoni. Kuna sindano hupigwa ikawa ni ibaratu taghdhia, ni sindano ya kumpa mtu chakula, yani sindano ile ndo chakula chapita kwa njia ile,
na maji yapita kwa njia ile, pengine huku mdomoni hakuna chenye kupita. Sasa ibra ikiwa ni yataghadhia, wanazoona watuambia ibra ile itakuwa utangua saumu. Lakini ikiwa ibra ni ya dawa, pamoja na kuwa metafautiana, wengine pia wamesema kama kuna kitu kitasikilia ndani, wengine wamekataa moja kwa moja, lakini na wako waliosema ibra ambao kwamba si yataghadhia haitangui saumu. Sasa kulingana na swali ni kwamba ile ibra iliyouliziwa hapa, nafikiri kama sikukosea Muhammad, ni katika sehemu hii ambayo kwamba ni yataghadhia. Taghadhia kama ni maji, taghadhia kama ni chakula, maji yapita kwa njia ile, chakula chapita kwa njia ile, ile itakuwa hubatulisha yake ya dawa. Huyu apoke yeye ni ibra ya dawa. Naam. Sio ile ya taghadhia. Naam. Sasa atakajue tu kama saumu yake itaendelea kuwa sahihi au haitokuwa sahihi. Ikiwa si ya taghadhia wanavyosema wengi kwa mazoni kwamba saumu haina mushkili. Ikiwa mtazamaji wangu wewe ukimwambia ni taghadhia, huyu mtazamaji wangu mimi aliyokuuliza punde hapa nishakufahamu ndugu yango. Nishakufahamu. Yaani swala kwamba tukisema ni taghadhia huwa imekuwa yani sindano ya kuwa ni chakula. Sindano ile ndio mpitishia chakula, yeye maisha yake pengine ayasevu kwa ile sindano, chakula chapita kwa njia ile ambayo ni maji pia pita kwa njia ile, hiyo itakuwa haifai. Lakini ikiwa ni ya dawa, pamoja na kwa wengine wako waliosema kinyume cha hivyo, lakini wasema ibra ambayo si ya taghadhia, si ya chakula, haichangui nini, haitangui saumu ya ule mwenye kufunga. Kisha vile vile kumekuja suala lingine hapa la masala ya kuhiji. Mimi na wazazi wangu wawili. Swali alileta kusura gani ndugu yetu? Yeye ana wazazi wake wawili. Yeye kama yeye hajahiji. Naam. Sasa je, Kiswahili cha leo anaweza kuwawezesha wazee wake wakaenda kuhiji wakati yeye hajahiji? Naam. Swala la kwamba wewe una uwezo wa kuhiji lakini hujahiji. Kwanza uelewe kwamba kama una uwezo, mukhatabu ni wewe kwanza. Mzazi wako ni mzazi wako, ikiwa ni baba, ikiwa ni mama. Na wale ni lazima uangalie kwa nafaka na mingine. Lakini suala la hija, liman istataa ilaihi sabila, kama uwezo unao, wewe kwanza umekuwa ndio mukhatab. Kwa hiyo ni maana uhiji wewe, kisha baadaye kama kutakuwa kuna uwezo kwa mwaka huu huu, mchukue mmoja katika wazazi wako, au haiwezekani wakati mwingine ukitokea mchukue, na kama haikutokea, basi itakuwa wewe si mukasiri kwa sababu ni hali. Lakini kama una uwezo, basi kwanza wewe mwenyewe kwa tendo hili, liman istataa ilahi sabila, ni kwamba wewe ndio umeweza, kwa hiyo ni ufanye. Na mzee na ile angekuwa na uwezo wakati wake angelikuwa amefanya. Sasa baada ya kufanya, kama makani imekuja nafasi, basi sasa hapo ni katika ihsan, waweza kumfanyia mmoja katika wazee wako au wote na wewe ukawafanyia. Lakini katika hali hiyo ni wewe mwenyewe wende ukatekeleze kwanza, kwa sababu wewe ndio ni mukhatab. Wala hutoambiwa kama huna taa ya wazazi wawili, wao angalie kwa nafaka na yale wajibu, na hili la wangelikuwa wana uwezo wenyewe ingelikuwa ni wao wafanye, na sasa hawana uwezo na uwezo wako wewe ni mdogo, basi katekeleze wewe mwenyewe, kisha ikikundukia hali na wao pia waweza ukafanyia gharama na wao kenda katekeleza swala la hija. Swala lingine lililoulizwa hapa ni masala ya mgeni. Mgeni amekuja kwangu siku 15 za Ramadhani kisha akaondoka akaenda mahali kwingine. Je, fitri nitamtolea mimi au atatolewa huko alikokwenda? Suala la mgeni na kumtolea fitri haliko katika fikihi. Suala la zakatul fitri, mtu hujitolea yeye mwenyewe, wa kullu man tajibu alayhi nafaqatuhu shar'an. Na kula ambao kwamba chakupasa wewe chakula chake kisheria, yule ambao kwamba kisheria ni lazima umwangalie kwa chakula, na kama hukufanya hivyo utapata madhambi, sababu Mtume atuambia kafa bil mar'i ithman an yulayya man yaqut, yatosha mtu kupata madhambi kumtupa yule ambao kwamba sheria yamwambia muangalie. Mathalan mke wako ni lazima umwangalie kinafaka zakatul fitr, watoto wako kama tulivyoshiria ambao kwamba ni hajabalege, wale ni lazima umwangalie kwa fitri. Wazee wako wamekuwa na watu wazima tena hawana mbele hawana nyuma kutegemea wewe, wale ni uangalie kwa zakatul fitri. Ama mgeni amekuja licha kwamba huyo amefuturu kwako siku 15 hata kama amemaliza mwezi mzima, ile kumpa iftari ni ihsan, si kwamba labda ni wajibu wa kidini wewe kumpa iftari yeye. Kama mtu ampa ni ihsan, haikulazimu fitri yake. Ni yeye mwenyewe atoe fitri, sio wewe. Wewe wafanye ni ihsan. Fitri wamtolea yule ambao kwamba ni wajibu chakula chake kutoka kwake, na kama hutofanya hivyo utapata madhambi kisheria. Vile vile kuna suala lingine limekuja hapa
Wazazi wangu wawili wakinitolea zakatul fitra, je, itatosheleza hivyo? Jawabu ni kwamba wewe mwenyewe ukishakuwa ni shabale gaakil, wewe ndio mukhatab wa kutoa zakatul fitri. Na wazazi wako kitakutolea, wanavyotuambia fuqaha ushafiia, ima ni wakufahamishe bwana tutakutolea, au waambie baba jamani kulingana na hali yangu nitoleeni. Ama wao kutoa tu bila ndia hii, fuqaha ushafiia wanavyotuambia la. Sababu wewe mwenyewe ndio mukhatab wa kufanya hivyo, ni ufanye wewe mwenyewe. Na swala lingine ni kwamba kuna mashekhe wengine utangaza Uislamu, wengine wamelala tu, na hawa waliolala ndio wenye kuhitajia kupewa nasaha, na hatuna wakati, lakini tuwaambia kwamba Uislamu wataka da'wa, na ile ilmu alionayo mtume asema balighu anni walau ayatan, balighu anni walau ayatan, wabalighisheni watu kutoka kwangu mimi japokuwa ni aya moja. Sasa wewe una aya ngapi shekhe ambao kwamba walala, basi utakaojulikana kuwa ni shekhe tu lakini dawa huitekelezi, hapo itakuwa una makosa na una majukumu na ni hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali la mwisho. Na mpendwa mtazamaji, muda wetu umekwenda sana, lakini ni muombe shekhe sasa atuombee dua, na hasa tukizingatia kwamba tuna imani ya dhati kwa matarajio letu, huu ni ule usiku wetu ambao tulikuwa tukiutaraji, na kwanza tumshukuru Mungu ametufikisha. Kwa shekhe, tunaomba utuombee dua zako kwa hawaiji mbalimbali, kwa shida mbalimbali, kwa maradhi mbalimbali, kwa matatizo mbalimbali, kwa viongozi wetu, kwa nchi zetu, naomba tufanye dua. Sheikh Abu Aid al-Akh al-Aziz Muhammad Aid, sisi ada zetu kama unavyojua ni kwamba dua zetu kwanza utie Fatiha. Yes. Ndio tarbia, kwa hiyo ningeliomba wewe utie Fatiha kisha mimi niombe dua. Kwa nia ya kuyaomba haya tuliyoyataja, tusomeni Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ya man waffaqa ahlal khair lil khair wa a'anahum 'alayh, waffiqna lil khair wa a'inna 'alayh, waffiqna lil khair wa a'inna 'alayh, waffiqna lil khair wa a'inna عليه. لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وإحسانا وجودا وامتنانا. اللهم فارق الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان، بارك اللهم لنا في شهر رمضان، بارك اللهم لنا في شهر رمضان، بارك اللهم لنا في شهر رمضان، واجعلنا فيه من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم بارك لنا في أولادنا، اللهم بارك لنا في أزواجنا، اللهم بارك لنا في أعمالنا، اللهم بارك لنا في منازلنا، اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Kwa niaba ya watazamaji wetu, Sheikh Said Ali Hassan, nakushukuru sana na tukuombe kwamba Channel 10 inaukaribisha tena inshallah katika kipindi chake cha Ar-Risala. Akramakallah. Watazamaji, sasa nikwambie kwamba tunuie ili tuweze kufunga kipindi. Na wa tusawu maghadin an adai fard Ramadan hadhihi sana imana wa ihtisaban lillahi ta'ala. Na nuia kufunga kesho kutekeleza fardhi Ramadan kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Mimi naitwa Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Nikuage mpaka wakati mwingine. Wassalamu alaykum wal afwa minkum. Superdoll, wasambazaji wako wa kongwe wa matairi hapa nchini, wanakuletea aina mpya ya matairi Michelin Energy XM2. Matairi ya Michelin Energy XM2 yametengenezwa kwa teknolojia ya kisasa na pekee, maalum kwa majanga na vishindo vya barabarani. Matairi ya Michelin Energy XM2 ni magumu, hunesa kama mwanzi, kupunguza gharama na hudumu kwa muda mrefu. Safiri salama kwa kutumia matairi ya Michelin Energy XM2. Ni punguzo la kufa mtu, punguzo la 20% kwa mali mpya, na punguzo la 10% kwa bidhaa zilizokuwa kwenye punguzo tayari. Si wengine ni wale wale magwiji wa furniture Afrika Mashariki na Kati, Sam's Superstore. Sasa wamekuletea mali mpya kwa ajili ya msimu huu wa Ramadhani. Wana vitanda vya kisasa, makabati ya ukutani, makabati ya vyombo, meza kubwa na ndogo za mabo, meza za chakula za mabo na vioo pia zipo za mbao size tofauti. Kuna picha nzuri za ukutani, maua, dressing table na vitu mbalimbali. Kuwa mjanja kwa kutembelea Sam's Superstore. Wapo Mbezi Beach, kituo cha Makonde. Wahi sasa. Sam's inaongoza, wengine wanajikongoja. Kumbuka, ofa hii ni mpaka Idi pili.